siku nne nchini rasmi hii leo katika ziara ya siku ya mwisho nchini amekutana na viongozi wa kidini kutoka baraza la makasisi wa pwani cicc katika kanisa kuu la kianglikana mjini mombasa mfalme charles alipokelewa na askofu wa jimbo la anglikana la mombasa alhons Alphonse mwaro Kunradi katika ziara yake ya mwisho nchini mfalme charles watatu amezuru wa kanisa kuu la kianglikana mjini mombasa ambapo amepokelewa na askofu wa jimbo la mombasa alfons mwaro mfalme charles amekuwa kwenye kikao na viongozi wa kidini kutoka baraza la makasisi wa pwani cicc mfalme ametathmini jinsi viongozi wa dini mbalimbali mbali ukanda wa pwani wanavyoshirikiana kukuza upatanisho kati ya wakazi eneo hilo katika harakati hiyo mfalme amedadisi juhudi za baraza hilo la kichungaji kupunguza ghasia wakati wa uchaguzi ziara ya mwisho ya mfalme nchini hata hivyo imetatizwa na mvua kubwa pamoja na mafuriko hali mbaya ya hewa ikitatiza mipango ya mfalme na malkia kusafiri ndani ya gari dogo ina ya tuktuk ya umeme kuelekea maeneo ya kumbukumbu -kumbu ya Fort Jesus mfalme charles amekuwa mtetezi wa mazingira kwa muda mrefu na ratiba yake wakati wa ziara ya siku nne nchini kenya imelenga juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi hali kadhalika sanaa za ubunifu na teknolojia mfalme amezindua ubao kumbu kumbu wa kumbukumbu unaoashiria ziara yake nchini kabla ya kuagwa na rais william ruto kwenye uwanja wa ndege kima wa kimataifa wa moi Ezekiel waziriwaelimu